Asimi program ya matanga ya mesetu Hellen. Na nikiaomba kila mtu mahali aliko atulie ili tuanze program. Kabla sijaanza ningependa kuwatambulisha wale ambao watakuwa wanaongoza program hii kutoka sasa mpaka mwisho. Wasalamu karibu. Walioko mbele yenu ndio wale ambao tutashirikiana katika kuongoza programu hii ili uweze kuendelea mpaka mwisho. Na ningeomba sana tutumie lugha national languages, Kiingereza na Kiswahili itawezekana, kwa sababu we have coverage so that wale wetu wako diaspora nao pia waweze kuungana nasi hata ingawa wako mbali. Kwa hivyo nipatie wenzetu wajitambulishe kwa majina. Kwa majina Steven Yemi, mzee wa kanisa ya Getenga SDA Church, Getare Sabbath School. I'm Nashon Mureka, an uncle to Hellen. Kwa majina naitwa MC Lamu. Tutakuwa tunashirikiana hapa kwa pamoja kuhakikisha kwamba hii sherehe imeisha vizuri. Nami naitwa Kefa Nyabicha, ni mmoja wapo wale ambao watakuwa wanaongoza programu hii. Kwa wakati huu ningependa kualika kwaya Getare. Mko tayari kuja muimbe wimbo mmoja alafu ndio tufungue na programu ya speeches? Karibu. Mufanye haraka kwa sababu ya muda. Tunaenda haraka. Kuna tangazo vile wanachipanga. Kuna wenzetu wamepoteza vitu vyao. Mmoja amepoteza funguo ya gari. Imepatikana. Asante. Kuna mwingine amepoteza pochi ilikuwa ndani yake, kulikuwa na kipande identity card. Ukipata kitu ambacho si chako, tafadhali kileta hapa mbele, mwenyewe aweze kukipata. Karibu kwaya.